Churchill show? Mimi ndio JoJo. Usiniambie. Mimi ndio yeye. Imagine nimetamani kukumeet tu nikusalimia at least tufanye collab moja na wewe. Nimekubali collab yangu. Mimi ndio ile mse. Mimi ndio JoJo. Hebu nichekeleme mnachekeshanga watu au mnakuwa mmeandika script? Ni kitu mnakuwa tu iko kwa kichwa. Inatokanga kwa akili hiyo. Mimi nadhani ni kitu mnakuwa mmeandika script hivi sasa mnasoma. Sasa ni connect hata mimi niende kwa siku moja mrefu. Sawa sawa, acha tuchukue selfie alafu tuongee hiyo mambo. Selfie tena wewe? Niko tayari mrembo. Guys, nitachukua ka selfie. Na bado unataka nipeleke kwa hapo? Naweza kupeleka hata tunaweza enda saa hii. Serious? Saa hii. Kumaanisha tumesha kuteka? Aya, tuende.